amani, amani. Ni kuleta amani. Uoneshe amani. Amani hiyo. Tangaza amani. Abashuba bato. Tanyori kugenene. Umugami wito chapezi yogi. Anasema hiyo imeletwa. Haya, tunaenda. Huyo mzee anapewa hiyo zawadi. Halo? Anapewa ile kitu inaitwa etwiga. Etwiga ni mnyama ambaye anaona mbali. Atakuwa ni kiongozi wa kuona watu wote, kuona kila pande. Zawadi kwamba atakuwa anaona kila pande na upande. Atakuwa ni mpenda amani ambaye anaona kila kabila bila kujali kabila, bila kupendelea. Amepewa hiyo twiga. Kwa hivyo twiga ni mnyama mwenye amani. Mwenye amani anaye shingo ndefu, atakuwa anaona kila. Hiyo ndio twiga maana yake. Mama wewe kianye no. Nani kuelele? Aba suta bozo. Mama wewe nani yeye? Mwa harusi ya leo mzee anasema ni amani. Amani kwa kabila zote wa Migori. Kabila walioko Migori watakuwa na amani wakiwa na wasuba kwa ushirikiano mzuri. Certificate. Aya, piga hiyo. Wametoa hiyo. Huyo ni mgambi wa Muhuru kutoka Muhuru Bay. Wabasuba wa Muhuru. Asante sana. Asanteni sana. Asante sana. Hiyo nayo hiyo ni certificate ya community ya Suba community ambayo imetoka general kwamba Wasuba ni kabila ya 42 katika Kenya hii. Kwa hiyo